nilipata kupitia mafunzo ambayo niliweza kuyapata. Lakini kabla hayo mafunzo, nikiwa na umri wa miaka 17 baada ya kuhitimu masomo yangu ya form 4, sikupata nafasi ya kwenda elimu ya advance, lakini nilipata nafasi ya kwenda chuo. Kwa hiyo nimepata fursa ya kuwa natembelea baadhi ya yani kuangalia wajasiriamali wanafanya nini, kwa sababu wazazi wangu pia ni wajasiriamali. Nikawa naenda SIDO pale, naangalia namna gani wanafanya kazi. Nikawa nimekuwa inspired na kiwanda kimoja pale kinaitwa Star, ambacho kinahusika na utengenezaji wa sabuni. 2016 nikawa nafanya kazi pale, ni kama tu najitolea, sio mfanya kazi. Nikiangalia namna gani wanafanya sabuni, nikiangalia mzigo unavyotoka. Katika hiyo idea ndo nikawa nimepata mafunzo ya teki. Nikapata na mimi sehemu ya kutambia kwamba na mimi nasoma chuo. SIDO makao makuu ndo niliposomea mimi teki kwa masomo yangu ya via jiandalia ajira. Nikiwa pale aisee, akili yangu haikubaki kama ilivyokuwa mwanzo. Sikuwaza tena kama nilivyokuwa nawaza. Baada ya kufika kule teki, tukawa tunafundishwa namna gani ya kuishi, life skills. Namna gani ya kuishi na watu, namna gani ya kuwa na marafiki, kujua wazo la biashara. Kitu kilichonisaidia na mimi mtari ni kuwa tayari na idea ya hope ya bidhaa zangu, nikawa nimesajili jina la biashara kupitia mafunzo yaliyosoma via jiandalia ajira kwa upande wa ujasiriamali. Kuna vitu ambavyo nimeweza kujifunza. Mfano, moja ya vitu ambavyo nimejifunza ni namna gani ya kuwa na management ya pesa, kumanage pesa, kwamba hata leo mtaji wangu umekuwa ni kwa sababu ni namna gani nimeweza kuwa na wanasema nidhamu na fedha. Nikafunzwa how to networking, pia na namna gani ya kukuza branding. Baada ya kuwa naendelea kupata yale mafunzo, yakawa naendelea kunifungua, nikaona hai, mbona naweza nikawa professional wa sabuni. Nikaa najiona kumbe naweza, na nikafika mbali na maisha yangu yakaendeshwa na sabuni. Wakati mwanzo nilikuwa naona kama kitu cha aibu sana. Baada ya mafunzo kumalizika, nikapewa mlezi. Yule mlezi alikuwa ananimenta hopu namna gani ya kwenda kuongea na mteja, namna gani ya kuvaa. So unavaa tu, kisha kuwa mfanyabiashara ni tofauti. Namna gani ya kujibehave mbele ya watu, namna gani ya kurudisha majibu mteja anapokupa tukamkwamba hichi kitu mimi sijapenda, namna gani ya kumjibu. Okay, namna gani ya kurasimisha biashara, sio kuishia tu kufanya kusajili BRELA. Nikaa natafuta na leseni, namna gani ya kuwa mlipa kodi. Hayo yote nikaanza kuyafanya. Nikaa nafikiria kwamba napoamka asubuhi niwe kuna mtu nimemgusa kwa namna moja ama nyingine, hata nisipompa pesa, lakini kuna kitu ambacho na mimi naweza nikasaidia jamii, nikawa nipate ya jamii kwamba kwa msaada kwao. Nitatafuta kitu ambacho nitagusa maisha ya watu, na ninagusa maisha ya watu moja kwa moja. Ili uweze kufanikiwa zaidi, inabidi katika maisha yako unachokifanya ni namna gani umemgusa mtu mwingine. Kuna watu ambao wanaitwa teki ambao wameweza kunishape. Naweza kuyaongea hayo kwa ujasiri mkubwa, na hayo yote yamenisaidia hata kuweza kusimama mbele ya watu kuongea, yani bila kuogopa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kunitofautisha upo sasa hivi na zamani.